أفراحي وتعبنا يا متعبنا وآخر تعب لقينا. Naam, barabara kabisa na NZBC hivi sasa ni saa 2:15. Shirika la utangazaji Zanzibar ZBC Radio inakuletea kipindi hiki cha maswali na majibu ya dini ya Kiislamu. Katika kipindi hiki kupata fursa ya kuuliza na kujibiwa masuala mbalimbali juu ya hukumu za kisheria katika Uislamu, kwa mambo ya ibada na masuala mengine yanayotuzunguka katika maisha kila siku, na kujibiwa kutoka ofisi ya Mufti Zanzibar. Na Sheikh Shamim Khamis Mchano kutoka Wizara ya Elimu ndiye anajibu masuala yenu wasikilizaji wetu. Mimi ni Saidi Suleiman. Kaa tayari kujifunza kupitia kipindi hiki. Bismillahirrahmanirrahim. Tunaanza kipindi hiki kwa barua ya mwanzo kabisa, ikitokea kwa msikilizaji ambaye ametuma swala lake kupitia namba ya simu, kwa ujumbe wa simu kwa simu namba 0778 4044147. Anasema, Sheikh, naomba ufafanulie wazi jinsi ya kumswalia maiti mwanamume na